This week kulikuwa kuna trial game ambayo imefanyika uwanja wa Indo Stadium, tukiangalia timu ya JKT Star, JKT ikishindana na timu ya Ukonga Kings. Ilikuwa ni competition kubwa sana, lakini most of all hii game ilikuwa ni everything kwa Ukonga Kings, kwa sababu ndo kwanza wame recruit players, wamefanya usajili mkubwa mno, na hii ndo first match kwao, kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana kwa wao. Na tumeshuhudia wao wakiweza kushinda katika hii game, kwa hiyo imeweza kutengeneza core na kuona potential ambayo timu ina possess. Japokuwa hii game ilikuwa ni nothing, naweza nikasema kwa kipimo au si kitu kwa timu ya JKT pamoja na Blues, kwa sababu ya players ambao ilikuwa ina combine, imechezesha players ambao wako half half, mostly JKT Mgulani and the same time JKT. Kwa hiyo unakuta kuna kwenye key players wa JKT walikosa support ambao wameshazoea kuwa nayo katika kucheza kwenye mashindano makubwa. Asante sana kwa kuwa nasi kwa muda wote huu wa session yetu ya Basketball 255 ndani ya Kikapu TV. Usikose next week kwenye another show ambayo itakuwepo itarushwa ndani ya Alhamis mida ya saa 3 usiku. Tutakuwepo na Coach Ashraf akizungumzia jinsi gani ambavyo yeye ni best coach. Usisahau kusubscribe kwenye channel yako. See you next time, man.